dada Flora Limo, naomba uniambie Flora Limo ni nani? Flora Limo ni Mtanzania halisi anaishi Uingereza, na mimi ni Mtanzania kutoka Moshi, Kilema, Marangu, Kilimanjaro. So, yeah. Na hapa Uingereza unajishughulisha na shughuli gani? Hapa Uingereza najishughulisha na shughuli ya ujasiriamali. Yaani fanya biashara, mimi najiita trader. Nanunua vitu na kuuza, na pia na maduka yangu na kuuza nguo za kina mama, watoto pia. Yeah. Na accessories, yani vitu kama kofia, kareni, vitu vya urembo urembo.